passport. Samani kaka, naomba unimwagie. Ah? Wewe umetumwa ni? Hapana, nimekuja unimwagie. Twende nikakumwagie. Haya. Ni birthday yangu. Kwa hiyo watu wakiwa na birthday wanamwagiwa maji na mimi nataka unimwagie maji. Ah! Ni wewe hapa oya. Hebu tokao hapa birthday yake. Huyu hapa huyu. Ngojeni. Ni asante ni kwa kunisherekea. Wewe kaka, twende ukanimwagie kama ulivyotaka. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Yeah.